mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka, tuongeze vyeo? Hapana. Mnasema kwanza tubadilishe uchumi. Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi. Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Na tupange biashara ya hawa watu wadogo kwanza. Na tupatie mkulima pesa atuzalishie chakula. Mnasema tupange uchumi kwanza. Wale wanakubaliana na mimi tupange uchumi kwanza nione. Mimi niko na swali ya pili. Mimi nauliza nyinyi, tukipanga hii mambo ya uchumi kwa sababu tumekubaliana, mnataka tungojee ile ya juu ama tuanze na hapa chini? Tuanze na hapa chini. Hapa kwa hawa vijana tuwapangie ajira kwanza. Na tupange biashara ya mama mboga kwanza. Na mtu ya boda boda tumpange kwanza. Na ile micro small and medium enterprise tuwapangie biashara yao na kilimo. Yaani mnasema tuanze hapa chini. Hapa bottom. Hapa bottom. Kwa hawa jobless. Hapa bottom. Alafu tuende up. Bottom alafu up. Yaani mnasema bottom up. Mmesema bottom up. Aya watu hapo hapo watu wa bottom up. I mean, surely.